Bila kutengeneza namna hiyo. Afadhali kuuliza kama hamjui na tutawasaidia. Hata kufanya mstari, hata nimefanya mstari hapa kwa kalamu, nimechora, lakini hata hivyo ameshona namna hiyo. Kama mlevi anatembea hivyo. Ndiyo. Ndiyo ni namna hiyo. Kwa hiyo, tafadhalini, tuonyeshe na tutawasaidia kufanya mpango mzuri. Thank you.
den var liten den. Den är rätt så. Den behöver torka med. Det är inte så bra. Den här börjar få mer färg. Det är lite blöt. Makaa juu. Na ulifanyaji wakati ulikosa kipimo ya maji. Niliongeza unga tu. Lakini hii naona hii ni bati nyembamba. Kibati hiki ni kirati. Ina hiyo. Unga mikono yako. Hey, ime meiva. Me imekuwa moto ulikuwa kali. Nikuwa na shughuli nyingi hapo kuangalia sana. Lakini kwa juu sasa imepata rangi juu pia. Pia afadhali kukata kifuniko ya bati ya kawaida kuliko nzito. Inaiva. Sasa leo itapoa tu, nafikia hatutakuwa nafasi kula. Tutaweka kwa kesho. Akiba hayo.